ibada yako itakuwa na maana sana. Unapokuja hapo kila tarajia kwamba naenda imani na Bwana ili Bwana anifanyie hiki, ili Bwana aseme na mimi, ili Bwana aondoe mzigo wangu, aondoe shida yangu, aondoe taabu yangu. Wewe unapokuja hapa unakuwa sehemu, unakuwa mmoja wapo wa kuchangia, wa kufanya yale matarajio yako yatimie. Unapoimba unaimba kwa maana ya kujisogeza, kwa ya kusogeza yale matarajio yako yanayotokea kwako. Unapoimba kile nyimbo linaonyesha unaimba nyimbo za namna gani. Kama tumesema Mungu anaweza, basi huo Mungu anaweza, maana yake anaweza shida yako, anaweza matatizo yako, unakuta yale matarajio yako yote kutimia. Tupo hapa tunatarajia kitu. Mimi wakiimba hapo kuabudu hapa, hakuna Mungu kama wewe, naanza kufikiria hivi ni kweli hakuna kama Mungu? Maana huyu Mungu amefanya haya, amefanya haya. Ninapofikiri hayo naona shida zangu zinaondoka, maana ninaye mkuza ile shida zangu, naona hali yangu ile ya unyonge inaondoka, naanza kutiwa nguvu, naanza kuisangani na mwana Mungu ni mkuu, na kwamba zaidi yake yeye hakuna mwingine. Haleluya. Kwa nini msamu unakuja kuabudu? Uje ukiwa na matarajio. Usije tu kama kawaida. Usije tu kwa sababu unatakiwa kuja Jumapili kanisani. Uje una sababu gani? Unataka Mungu akufanyie nini? Unahitaji gani kwa Mungu? Una sababu ya kukaa umenung'unika? Kaa ukitarajia. Wakati mwingine Mungu anafanya kitu kwako wewe sawasawa na ulivyo. Jinsi ulivyokaa na shauku, unavyoimba kwa shauku ya kutarajia kitu, Mungu anafanya vitu hapo hapo. Wakati tunapoimba, Mungu anakutembelea, Mungu anakufungua, Mungu anakupa baraka yako pale unapoimba. Maana unaimba ukiwa na shabaha, uimbi unafikiria shida zako. Unajua kwenye kuimba, ibada hapa nimeandika ibada, kuabudu ni sherehe. Kuabudu ni sherehe. Unapokuwepo hapa, sijafika huko bado, lakini ibada ni sherehe. Ukifika hapo unatakiwa uonyeshe sherehe, shangwe, unafurahia. Unafurahia kuwepo nyumbani mwa Bwana, kwamba nipo hapa. Bila shaka hapa ndipo majawabu ya mahitaji yangu yanapatikana. Hilo tu linatosha kufanya ufurahi. Ukitambua hapa ndipo ambapo mahitaji yangu yote nayapata, nayapokea. Hilo tu ukielewa hivyo inakufanya ufurahi. Hata kama ulikuja toka nyumbani kwako, umegombana na mume wako, jana jioni mlikwaruzana, mkafikia na migai, lakini ukija hapa sasa sahau yale. Kuona hapa ndipo jawabu la mahitaji yako. Halafu unapoabudu hapa katika moyo wa kweli ulionyenyekea kwa Bwana, Bwana atakuwa anashughulika na mume wako. Halafu baadaye unaporudi nyumbani kwako unamshangaa hajaenda kutembea mjini, anakaa na kungojea urudi ili akuombe msamaha, kwa sababu ulipofika hapo unamwambia Mungu, nina mume wangu mzuri ambaye atakaa na kucheza, lakini ni mume wangu na sasa Mungu shughulika naye. Unapoimba umebeba shida zako, hujajua kama ni mahali gani ambapo unaweza kuweka shida zako. Uelewi. Na hivyo unafanya vile ambavyo unafikiria kufanya. Lakini hebu njoo kuabudu hali ukiwa na matarajio. Kwamba unakuja hapa kutuliwa shida yako. Unakuja hapa kutuliwa mzigo wako. Ni kwa namna gani una sababu ya kufikiria hapo? Fikiria tu uko mbele za Bwana, anayetambua maisha yako, anayejua taabu unayoipata, anayejua kila kitu kuliko mchungaji, anayekuthamini. Leo asubuhi mtu alinipigia simu saa 12 na dakika 40, nilipigia simu na mimi nilikuwa nasoma.
niko nasoma. Sasa tushaongea kwa kabishana tayari. Sasa nipigie simu tena. Nilipigia simu nikaona ni fulani, nikahisi ana jambo jipya. Nikawa ninaambia jambo lile ambalo tushatabishana kwa msisumbu, usinisumbue. Tulisema tutalifanya jambo hili, tutalipata mchana. Kuniambia sasa hivi nisumbua, niache. Kakata sasa. Natafuta uwepo wa Mungu, nasoma na natarajia kitu kwa Bwana. Alafu mtu mwingine anaingilia mawazo yako. Na hoja ambayo tayari nimeshaimaliza. Sisi. Ngoja hadi nimwambie sasa. Unapiga simu unafikiria vizuri. Wakati kwa mkiwa kiongozi wa jimbo niombea washirika.